nikafanikiwa kuingia Shakahola Mombasa kwenye kaunti ya Kilifi. Nikasikia kuna watu wanaosifu na kuabudu, moja kwa moja nikasema niingie ndani. Baada ya kuingia ndani, nilifanikiwa kuona wafuasi wa Kipasta Makenzi wakiwa wanasifu kwa furaha. Ungedhania kwamba malaika wamemzunguka Mungu, ama ukipenda Yesu Kristo, wakisifu. Na hapa nikafanikiwa kuongea na naibu wake Pastor Makenzi kwa jina la Josephat Kimani. Jamaa huyu ambaye ndiye mwelekezi wa upande wa wanaume wakiingia, kama wale umeona pale wakiingia na pikipiki, wao ni wageni. Na je, mgeni anapoingia mala hapa haruhusiwi kwenda moja kwa moja kujiunga na waumini wanaosifu hawa kwa kushangilia, bali kuna chumba maalum anapaswa kuingia kwanza kufanyiwa mazungumzo maalum. Na mtazamaji, ukiona kwa umbali picha hizi ninakupeperushia kutoka kwenye shamba likadiriwalo eka 1800 lilipo kaskazini kusini mwa Mombasa, mtaani Shakahola. Na mtazamaji, nataka uandamane nami unipe sikio lako vizuri. Ukiona wanasifu hivi, hawa ni wale watu ambao tayari wameshahitimu mafunzo ya hapa. Je, Pastor Makenzi amewapa nini? Nikapata kuuliza tena maswali kadha wa kadha, nikataka kujua majibu. Nikaambiwa kwamba Pastor Makenzi alipokuwa akiwaombea aliwapa siri moja na kusema kuwa kwamba hawako radhi kutoa masharti haya kwa watu wanaotembea huku nje wakitaka kujua haswa ni nini kinaendelea ndani, bali waliifanya kuwa kama siri ili vyanzo vya kuteka waumini wengine wenye kutaka kujua nini kinaendelea ndani waje kujiunga na kufanya kuwa Shakahola liwe ni shamba la kuabudu Mwenyezi Mungu, ikizingatiwa kwamba Makenzi ndiye mkuu wao. Na mtazamaji, ukiangalia vizuri, wamama ndio huwa wanashikwa hivi sana. Akwambia usile mboga siku zote, huyo anataka ushibe, na kilichojificha siku moja kinawekwa pembeni. Wamekuwa kifunga wakiomba kwa kwamba Makenzi mpaka aje.